Naitwa Rajabu Mosha, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu ya Manyoni Madifa. Na taarifa fupi ya mashindano ya ligi ya wilaya ambayo yatakuwa pamoja na ligi ya FA ya Azam Federation. Ligi ya wilaya tunategemea kuanza tarehe 5 Jumatatu ambayo itashirikisha timu sita. Na Jumatatu tutaanza na timu ya Samaria FC, itakuwa na Caroline FC. Mashindano haya yatakuwa kwenye hatua mbili. Hatua ya kwanza ni hii ya ligi ambayo itacheza mpaka tarehe 20. Pia kutakuwa kuna ligi itacheza ITGI pia kwa timu za ITGI, lakini baada ya tarehe 20 kwanza tarehe 22 washindi wawili wa Manyoni watacheza na washindi wawili wa ITGI kutafuta bingwa wa wilaya. Lakini ligi ya FA tunategemea kwanza tarehe 15 itakuwa ya mtoano, na yenyewe mpaka tarehe 30 ya mwezi huu itakuwa tumemaliza kupata tayari wawakilishi wa wilaya kwenye mashindano ya FA. Taarifa zingine zinazohusu hii ligi ya FA na shughuli zingine za Madifa tutaendelea kupeana taarifa hadi siku zingine.